Party inakuletea filamu yenye mvuto wa aina yake inayohusu maisha katika hali halisi ya dunia ya sasa. Johari, fanya kazi atua, fanya kazi ngazi kwa ngazi, atua kwa atua. Mutuku katika maisha. Mutuku tu, ujui niko wapi, ujui niko na nani. Mutuku penzi lako la dhati kutoka moyoni, na sipe. Kwa unakati mamu, funge kamba mumeo, afu mkanya kanyaga hapa. Sibuti. Semaje? Unataka kumua msichana watu wakati alizetu nasijua. Uyo polisi wanaridhiku mumba. Unadhani Hansi ni mwanaume wa karamu mpaka shao kwa mumba. Johari! Umenielewa? What? Mbali na kunijua, unajua vipi mawasiliano yangu mimi na Hansi. Kwa nini wachana tutaifanya kano katika ndoa yangu? Kwa nini wachana tutakumtusha mume wangu kurudi nyumbani? Hey. Alikwambia ni wewe. Wewe ndio unipende kabisa, wewe unipende. Eh, sikupendi. Unajivisha ngozi ya kondoo na kati ndani mbwa mwitu. Migogoro. Mimi chote nilichukua na kuhitaji, mbona nikatalia? Wewe ni ibilisi. Mimi nimesema wewe ni kutengeneza upendo wangu njia kwa msichana muongo mnafiki. Wewe ni mpenzi wake na Jack. Usaliti. Jack Jesus. Mnafiki mkubwa wewe. Sasa hivi umekuja kwa gia kilokola ili uzidi kuwaua, ndio? Wewe ndio tatizo. Mimi tatizo. Filamu yenye mvuto wa aina yake katika hali ya sasa. Na ustahili. Johari. Umefanya nini mfunilie hai? Umeelewa? Unajipa Johari. Wewe ni mtu akufa tu. Blandina Chagula. Steven Kanumba. Vincent Kigosi. Fadhili Omari. Mwanaidi Suka. Fatma Mvula. Mayasa Mrisho. Fatuma Makongoro. Ali Chaoa. Emmanuel Miamba na wengine wengi. Johari. Gamefest Quality Production. Usikose kupata nakala yako. Johari, njia panda.